Katika gaya la Waswahili nataka nikupe maneno mbadala, manake Tanzania siku hizi Tanzania siku hizi kuna Waingereza wadogo wadogo wengi tu, na kwa kweli simhukumu mtu yoyote wala kumnyoshia video, hata mimi napenda lugha ya kimombo lakini ni katika jitihada pia ya kukikuza cha kwetu. Sasa ukiwa unataka kusema unataka kusema for instance, nawe ni mzungu sana unataka kusema for instance au for example. Sasa mbadala kwa neno la Kiswahili zuri, hebu tumia mathalan, unaonaje hapo? Ukitumia mathalan badala ya kusema for example au for instance. Na pia kama unataka kwenda picnic, unaambia watu wenzako bana, kwenda picnic eh? Sasa kama usiposema picnic, utumie basi neno gani la Kiswahili? Sema hivi, nataka kwenda mandari au nakwenda mandari. Ukisema nakwenda mandari unakwenda Kiswahili safi sana. Kiswahili safi sana. Kwa hii ni kwa wale Waingereza wadogo wadogo ambao kwa kweli wangependa kutumia maneno ya Kiswahili lakini hawana. Hawana, wafanye nini? Anasema baada kusema naenda picnic, wewe sema tunakwenda mandari. Lakini pia labda unasema twende tukapate lunch. Twende tukapate lunch, unamwambia mtu. Sasa baada ya kusema lunch, mwambie twende tukapate chamcha. twende tukapate chamcha. Chakula cha mchana kinaitwa tu chamcha kwa Kiswahili. Au tutapata dinner au tutapata supper. Sema tu chajio, chakula cha jioni. Kiswahili fasa ni chajio au kilalio. Unakuwa umeweka Kiswahili safi kabisa hapo, umekizungumza Kiswahili vizuri, wala hauja mambo ya code mix, haujachanganya Kiingereza na Kiswahili, lakini umezungumza kwa fusuli na kwa lugha ya henezi, na umezungumza kwa fasa mpaka wakati mwingine. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, kwa nimekuongezea maneno hayo ya Kiswahili kwa wale Waingereza wadogo wadogo. Mpaka kipindi kingine basi, na yayuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi.